kwamba hawa watu wanakupenda. Kuna watu wamekuwa kiongea sana. Eti na rais na naibu wake wakija Kirinyaga tunakujanga maombi tu. Ningetaka niwajibu siku ya leo. Nimwambie sisi tulijipanga na rais kutoka mwanzo. Na kama wanjui na Kiingereza kitu ilikuwa inaitwa economic forums, kongamano la kiuchumi. Huko ndo tulipeana kila kitu, na kwa sababu tushaanza kuona matunda, saa hii ndio maana tunakuja kushukuru kama venye tumeambiwa siku ya leo katika kanisa. Jambo la pili ni kusema ya kwamba leo tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambazo umetupa kama watu wa Kirinyaga. Tunajua kwamba na tunashukuru kwa dhati kwa sababu umetupatia mawaziri, umetupatia PSS, chairman wa bonds na watu wengi sana, including hii umefanya juzi ya Githai muko naye pale State House, na Sam tukitaka kuja pia tunapiga simu moja tunaingia. Na mshukuru sana mkiwa na naibu wa rais. Ningetaka niseme ya kwamba katika ile miradi mingi imekuwa imeongelewa barabara, kuna miradi kama ya Keverigu irrigation scheme. Tunajua pia katika ile pesa umepata kwa sababu ya nyanya utatuangalia pale. Industrial zone imetengenezwa na gavana ili wale watu wetu wanauza nyanya pia waweze kupata pesa yao pale. Na tukizingatia sana ukulima huo wa kahawa, watu wameongea wengi. Na nakuhakikishia rais kwamba Rigathi anafaa. Kazi yake ni kushika kichwa, avumilie meno na pembe. Na sisi, na kama mimi pia nikiwa chairman wa Agriculture Senate na wanjumbe wote tushikilie, na huku nyuma mkia tuvumilie mateke, tuokoe wakulima wa kahawa, wakulima wa njani chai, wakulima wa mimea yote yenye tunakuza hapa paka mchele. Naibu wa rais, naibu wa rais, mambo ya mchele kuna parastato inaitwa Kenya National Trade Corporation. Sauti yangu ni kama ya mbu, yako ni kama ya sui za simba. Ukisema neno moja tu, ile mchele imebaki pale katika magara yote itachukuliwa, na hao watu wa Mwea pia watakuwa na kitu ya kusherekea wakiweka pesa kwa mfuko. Naibu wa rais, nitaongea kidogo kuhusu, tumeongea mambo ya kahawa na Rigathi nisikia ukiongea jana, na ni hivyo tu ndio iko. Kutoka mkulima wa kahawa wakutane na mkunywaji wa kahawa. Hapa katikati piga ndeki, nyorosha. Hawa wakikutana maneno itakuwa imeisha. Niko na bill, mheshimiwa rais. Rais bill 2023. Hiyo bill inakuja kutatua maneno ya mchele, Mwea, Bunyala, Kano, Mbura na sehemu zingine. Sauti yako ukiongea na Kimani Chungwa mwambie ikifika huko isisumbaishwe. Na hiyo nyingine nimeona nyingine ya William pia ya Senator Bomet. Mambo itanyoroka. Lakini kuna sheria moja tu ilipitishwa hapo mbeleni rais, ya EFA Act 2013 ambayo ilisema makandamia, cashew nut mpaka iende kwa mbwenyenye ndo tuweze kuuza nje. Tumeumia sana rais. Hiyo pia tuondoe, soko iwe huru. Makandamia kila mtu auze mahali anataka. Nimesikia pia rais kwamba kuna watu walisema maombi hayafai. Na leo sisi tukiomba amekutana mahali. Unajua hawezi kutuambia sisi tulishinda venye maombi hayafai, na tunajua venye walianguka kwa sababu walikuwa waombi. Na ningewaambia wasitufunze tambia mbaya ya kukosa kwenda kanisani na kwenda kuomba. Lakini nawaambia pia juzi sheria imepita katika mbunge, wako na watu wao huko. Senator Ramisi mheshimiwa tulikuwa huko kupitisha, walikuwa na watu wao huko. Hatuwezi kuwa na hata Omburu Ondinga alikuwa pale. Hatuwezi kusema rais ya kwamba hatuwezi unda IEBC. Tunataka mipaka mheshimiwa rais. Mwea ni kubwa sana, inafaa kuganywa na mambo mengine mheshimiwa rais. Kwa hivyo mheshimiwa rais, ningewaambia hao walete mtu wanataka. Wakitaka kuleta brother zao walete, sister zao walete, hata yeye mwenyewe akuja wawe chairman, na bado tutamnyorosha na maombi kwa sababu sisi ni watu wa kuomba na kufanya kazi. Nikimalizia mheshimiwa rais, tumeumbiliwa na tunaambiwa tunafaa kusamehea maandui. Lakini ya kusamea maandui rais, naona kama mahali sisi wa marafiki yao kuna mahali itatuweka pambaya. Kwa sababu mheshimiwa rais, unajua Biblia inasema Psalm 25 kwamba asante mheshimiwa. Tunaona ya kwamba Biblia inasema Psalm 25:5 kwamba utaandaliwa meza mbele ya adui wako wakule wakikutazama. Sasa wewe mkiwa na Rigathi Psalm 23 Nimekosea kidogo. Tunaendelea kusoma tu. Mkiwa na ligeji, mkisamea maadui wenu wote. Na kwa sababu lazima unabii utimie. Utaenda pale muandalewe meza. Na sisi ni marafiki zetu, tutakuwa pale kwa laini. Halafu maadui watatafutwa, utaitwa mradhe, upatikane umemsamea. Wengine umesamea, umesamea watu wote. Sasa kwa sababu ya unabii mpaka utimie, tutaambiwa sasa kwa sababu kuwe na watazamaji. Wewe Murango kuja kwa sababu Namazo inaweza tazama, na wewe MP wa Kirinyaga Central kuja utazame kwa sababu hakuna maadui. Kwa hivyo ile meza ukiandaliwa, mbakisha maadui wawili watatu wa kukutazama wakati utaandaliwa meza pale, ili tusije sisi marafiki yako tukuje tuende utakuwa tazamaji na sisi ni marafiki yako. Na gavana wa Kirinyaga pia uchunge kwa sababu huna macho ya kutazama kama sisi, lakini utaambiwa kwa sababu hao watu ni wewe kiongozi wao, kuja hapa ukue supervisor. Kwa hivyo uongeleshe na rais na naibu yake, maandui kidogo siwa mbaya kwa sababu wanafanyanga upate mbaraka. Na ya mwisho kabisa, hii maandamano iko hapo kesho. Nadhani hawajui rais vizuri na sisi pia hatujui vizuri. Rais na Rigathi Gachagua, naibu wetu wa rais. Unajua kuna mtu mjinga ndo uchemsha mawe na anajua vizuri haya hivi. Ningetaka niwaambie kesho anapanga kuchemsha mawe haya hivi. Rais wetu ni mawe. Namba 2, nitawaambia wakidhani kwamba amerauka, watapata sisi tumekesha tukiwangojea. Wapange tu, lakini wakifika pale watatupata wapi? Na rais Mswahili husema kimbembacho kikivunja ni nafuu kwa mchukuzi. Hiyo ni kusema uongozi ndio hiyo kimbembacho. Kuvunja ni kile kumwagika kile kitu kimembembwa. Wachukuzi ni hao watu wanatuharibia. Wakati wanataharibu uongozi wako, tuanze kuvunja. Ndio itakuwa rahisi kwao kuongea maovi kutuhusu. Naomba tusiwaruhusu, tukae ngumu, tukae ngangare. Mungu akubariki sana rais na naibu wa rais, na watu wa Kirinyaga wanakupenda sana, na tutaenda na wewe safari moja. Asanteni sana. Na kwa heshima na taadhima nitachukua nafasi hii kumwalika